Excellency, the Deputy President, Bishops and all the clergy, Viongozi, His Excellency Governor, na sisi zote bwana asifiwe. God is good. Hiyo mikono inatosha kweli. Eh, kila mtu naona vizuri. Salamu ni mzuri. Kwanza ni kushukuru kufika hapa. Hapa hata kama ni siku nyingi sijakuwa hapa, niko na marafiki wengi. Wakianza na Bishop Gaduo. Hii Eldoret hii mimi niko na marafiki na sana sana area hii. Na mheshimiwa mlipomchagua, tukiketi pale bunge nilienda mahali yako. Nikamwambia ukitaka kuchaguliwa tena na tena, wacha nikuonyeshe mahali utaenda. Kaniambia kweli ningetaka, kwa sababu ningetaka kuchaguliwa mara nyingi kama wewe. Kwa hivyo nashukuru, hata kama tunalete Deputy President alipe deni, huyu tumewahi kuongea na nikampatia mawaidha ya area hii kwa sababu naijua juu ya hao marafiki. Pia niko na rafiki mwingine Gladys Boss. Licha na yeye kuwa mkubwa wangu pale bunge, namuita Madam Speaker. Sir. Mesikia hivyo? Madam Speaker pia ni rafiki yangu. Ako na hiyo cheo ya Deputy Speaker na ako na ofisi ambaye saa zingine ananituma tuma mahali, na unajua ukitumwa mahali iko kuchuna kidogo, kwa hivyo tunapelekana vizuri. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuhakikisha Deputy President amelipa hiyo deni, na nikiwa pale mlango wa Rift Valley, hiyo mambo wa MCA ndiye aliongea ya wakati ule wa 208 huko ilituzidi, kwa sababu watu walitoka hapa wengi Eldoret wakakuja huko Naivasha. Lakini tulipoingia ofisi, our president, even before he became the president, ile mikutano tulifanya na ni nyingi, alituambia hakuna wakati Kenya hii watu watapigana juu ya siasa. Na hiyo ndio tumeshikilia hapo. Tuchaguane tuende nyumbani. Kwa hivyo hiyo amani mumeweka hapa, ndio yeye mwenyewe alituambia. Kwanza anasemanga hiyo nonsense haitafanyika tena, ambaye ni ya watu kupigana bure. Vijana na wasihi kaide mwire. Koheka kunaga ke? Koheka kunaga kekoa? Adone matige kohekeka. Na umwambie huyo mwingine nimesema nini. Najua yam. Kwa ni yam. Ni yam, na wale wanajua. Mea wake ni kutamba. Lakini EF, ile kekwa iye mwenyewe, inakuanga gumu sana kutoa. Iko chini sana. Chini sana. Kwa hivyo inakubidi uchimbe pole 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 diyo usivunje. Kwa sababu na inaendanga hivi. Na unajua ukivunja, inaoza. Tunasema hivi. Kijana, kuja uongozi, umechaguliwa, kuja pole pole. Pole pole, pole pole, utafika mahali rais wetu wako. Ameanza mbali. Lakini kukimbia, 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 unaenda ukikanyanga wazee. Hiyo sio kitu ya maana. Kwa hivyo, na waomba na wasihi. Hiyo amani tuweke. Hiyo amani tuweke na tupeane heshima, kwa sababu heshima ndiyo kitu ya maana. Heshima ndio itaweka amani Kenya hii. Heshima si utumwa. Asanteni sana.
Your Excellency utanisamea nikita